Kumbe yale maneno uliokuja kuambiwa hapa yana ukweli ndani yake. Umeona? Inabidi nili. Sasa sile imledi unijue kama mwanao nimeshakuwa. Acha kujidanganya. Umecharuka mtoto kama chizi kao na ndugu zake. Kwa nini ananifanyia vituko namna hii ndugu yako? Ndio ninakwambia. Naomba umkanye mdogo wako. Yaani akome na akomae. Mimi nitamwambia akome na akomae. Okay, wewe umelichukuliaje hilo swala? Nashangaa kitu gani kidomodomo hivyo? Wewe huoni kama mimi shangazi yako mkubwa? Umeshafika hapa, nishachoka nimekuja. Yaani sikutaki nimekuja kabisa. Kitu gani? Alishemeji, tafadhali kabisa. Mapenzi. Afume yule dada yangu umechukua yule mshenzi. Na bwana, wewe kisha kutia sumu. Sitaki maneno yako, sitaki. Hivyo wewe baba, umeoa, umeolewa. Ah, toa baruho yangu. Mwisho wa siku inakuwaje? Maana hapa nilipo najikuta kama vile nipo peponi. Watu huchonga nani jeneza mwanangu. Ona nitafuta mimi leo. Sasa hapo ndo najiamini kama mimi kweli mwanamke. Eh? Sasa hapo ngoja nikwambie. Haya nilokuonesha ni madongo. Kuna vitu vingine vipi? Ana lolote.